وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. Na waliokufuru wataongozwa kuendea jahannam kwa makundi mpaka watakapoifikia itafunguliwa milango yake, na walinzi wake watawaambia, kwani hakukujilieni mitume miongoni mwenu wakikusomeeni aya za Mola wenu mlezi na kukuonyeni mkutano wa siku yenu hii? Watasema, kwani, lakini limekwisha thibiti neno la adhabu juu ya makafiri. Qila dkhulu أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. إتسمى إنجيني ميلانغو جهنم مدومهما باسنا يوني وبايا وليوجي ومكازي يواناو تكبر. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Na waliomcha Mola wao mlezi wataongozwa kuendea peponi kwa makundi mpaka watakapofikilia nayo milango yake imekwisha funguliwa. Walinzi wake watawaambia, salamu alaikum, amani iwe juu yenu, mmetahirika, basi ingieni humo mkae milele. Waqalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dahu wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha' fa ni'ma ajrul 'amilin. Na watasema, alhamdulillah, sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu aliyetutimizia ahadi yake na akaturithisha ardhi, tunakaa katika bustani popote tupendapo, basi ni malipo mazuri yaliyoje ya watendao. Watara almalaikata haffina min hawli al-arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقِّ وَقِيلَ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Na utawaona malaika wakizunguka pembeni mwa kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu wakimtakasa na kumsifu Mola wao mlezi, na patahukumiwa baina yao kwa haki, na patasemwa, sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa viumbe vyote. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah. Na makafiri watahimizwa kwenda kwa nguvu kuendea jehanamu kwa makundi makundi, na hata watapofika milango yake itafunguliwa, na walinzi wake watawaambia kwa kebehi, kwani hawakuja kuenua jumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu wa jinsi yenu wakikusomeeni aya za Mola wenu mlezi na kukuhadharisheni na mkutano wenu huu? Makafiri watasema kwa kukiri, kwani walitujia mitume, lakini neno la adhabu limekwisha wajibikia juu ya makafiri kwa kuwa wao wamekhiari ukafiri kuliko imani. Wataambiwa, ingieni milango ya jahanamu mliojaliwa mkae humo milele. Jahannamu ni pahali paovu mno pa kukaa wenye kutakabari na wakakataa kuikubali haki. Na wacha Mungu watahimizwa kwenda peponi kwa heshima makundi makundi, mpaka wakifika kwenye milango yake wataambiwa na walinzi wake, amani kubwa juu yenu, mmetahirika duniani na uchafu wa maasi, na mmetahirika akhera katika nafsi zenu kwa neema mlizozipata. Basi yeye ni peponi mlikojaliwa kukaa milele,
kwani nyinyi mna neema zilizopita akilini. Na wacha Mungu watasema sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu peke yake, ambaye ametutimizia aliyotuahidi kwa ndimiza mitume wake, na akatumilikisha ardhi ya peponi tunashukia tutakapo humo. Ama hakika bora ya ujira wa wenye kutenda mema ni pepo. Na utaona ewe mwenye kuona malaika wakizunguka arshi wakimtakasa Mwenyezi Mungu na kila upungufu, kwa utakaso unaofuatana na kumhimidi Muumba wao na Mlezi wao. Na akapambanua baina ya viumbe vyote kwa uadilifu, na ulimwengu wote ukatamka kwa kusema sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu mwana Mlezi wa viumbe vyote.